حي على الفلاح. Watukufu wa Islam, hii ni nafasi kubwa tumeipata katika umri wetu, nafasi ya kuingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani tukiwa hai. Ni wangapi tulikuwa nao mwaka jana hawakufika katika Ramadhani hii, na hawakujua kwamba ile ingekuwa Ramadhani yao ya mwisho, na sisi huenda hii ikawa ya kwetu ya mwisho. Tumeitumiaje? Kila siku inapokuingilia katika maisha yako inakudokeza, ya ibna adam ana khalqun jadid wa ala amalika shahid faghtanim minni fa inni la a'udu ila yaumi alqiyama. Ewe mwanadamu, mimi ni siku yako mpya na ni shahidi juu ya matendo yako yote unayoyatenda hapa ulimwenguni. Basi nifanyie kazi vizuri, kwa sababu nikitoweka sirudi tena mpaka siku ya Kiyama tutakaposimamishwa mbele ya Allah kwa ajili ya hesabu. Wa peponi waende peponi, Allahumma ja'alna minhum, na wa motoni waende motoni, Allahumma la taj'alna minhum. Patiliza vizuri wakati wako. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anatuletea siku hizi za Ramadhani kwa ajili ya kutupelekea katika lengo moja tu, la'allakum tattaqun, ili muupate ucha Mungu. Hii ndiyo funguo ya kwenda peponi, ndugu zangu. Mtume aliulizwa, ma aktharu shay'in yudkhilu an-nasa al-janna, ni mambo gani yatakaowapeleka watu peponi kwa wingi? Mtume akasema mambo mawili tu yatawapeleka watu peponi kwa wingi. Nini? Taqwallahi wa husnul khuluq, kuwa mcha Mungu na kuwa na tabia njema, kuwa na tabia nzuri. Muislamu, fahamu kwamba kama unaswali, unafunga, umeenda Maka, unahiji, iwe mara 10 inshallah umehiji, unatoa zaka, lakini tabia zako ni mbaya, bado hujawa Muislamu wa kweli, kwa sababu Mtume anasema akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa. Uwe na ucha Mungu na tabia, na ukiwa na ucha Mungu automatic tabia yako itakuwa nzuri, kwa sababu hutomkera mtu. Almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu mzuri ni yule ambaye Waislamu wenzake wanasalimika na shari za ulimi wake pamoja na mkono wake. Ndio tabia nzuri. Watu wasikereke na wewe, wasiudhike na wewe, watu wasiudhiwe na ulimi wako. Huwi mtukanaji, huwi mpigaji, huwi mkeraji, huwi muhuni kwa wenzako. Wewe ni mtu rahim, mtu karim, mtu mzuri wa maneno. Mtume hakuwa fahasha, anasema lam yakun fahashan, hakuwa mtu wa maneno machafu wala vitendo vichafu. Ndio mtume wetu alivyokuwa. Wala laanan, wala hakuwa mtu wa kuwalaani watu. Leo Waislamu kulaani watu na kuwatukana watu ndio tabia zao, wakati mtume wetu hakuwa hivyo. Mayahudi walipita mbele ya mtume, wakamwambia mtume pamoja na bibi Aisha mkewe, wamekaa pamoja na mtume, assalamu alayki ya Muhammad, assalamu alayki, yani wanajicheka kama wanamsalimia, kumbe wanamwapiza, anambia mauti yawe juu yako, ufe ewe Muhammad. Ndio maana assalamu alayki, lakini wanaitoa ile kama assalamu alayhi, unafikiri kama wamekuamkia. Sasa ukisema, ukiitikia wanacheka, hajasikia. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia wa alaykum, hakuambia wa alaykum assalam, akamwambia wa alaykum, assalamu alaykum wa alaykum. Bibi Aisha akasema wa alaykum as-sa'mu wal la'natu ya abna al-qiradati wal khanazir, laana iwe juu yenu na mauti iwe juu yenu, watoto wa punda, watoto wa kima, nyinyi na nguruwe. Mtume akamwambia Aisha, vipi? Asema hujawasikia kwani wanasema nini? Hawakusema salamu, wanasema assalamu alayka. Mtume anamwambia Aisha, mimi nimeshawajibu, nimewaambia wa alaykum.
sikuongeza chochote zaidi ya hilo, kwa na nyinyi pia juu yenu huo mliosema. Sasa wewe umeongeza, mtu amekupa kilo, umempa kilo 3. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam hataki hata uongeze zaidi ya kile mtu alichokufanyia. Ndio utaratibu. Faman i'tada alaikum fa'tadu alayhi bimithli ma i'tada alaikum. Hata katika uadui anasema atakaye kufanyieni uadui mrudishieni kwa kadri ya ule uadui wake, msizidishe zaidi ya pale. Pia kama unataka kuchukua kisasi, isiwe kilo 5, isiwe kilo 2. Ndio Mtume sasa anaambia Aisha, Mwenyezi Mungu hampendi mtu mwenye maneno machafu, mwenye kulaani, mwenye kubughudhi. Mtume hakuwa hivyo kabisa. Kwa hiyo tabia nzuri ni ulimi uwe una maneno mazuri na vitendo vyako ni vizuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuna jambo moja la siri kubwa sana ambalo limetangazwa na Bwana Mtume Muhammad, limewekwa wazi. Isikilizeni hii hadithi ambayo Mtume SAW amesema ya watu watatu. Al-Imamu Tirmidhi ameizungumza na kuisimulia na kuipokea. Anasema thalathatun, kuna watu watatu, la turaddu da'watuhum, dua zao wanazozitoa hazirudi, yani zinakubaliwa moja kwa moja. Wasikilizi watu watatu hao, alafu chukua hatua, ima uwe wewe mwenyewe au uende kwa mmoja katika hawa watu watatu ukamwambie niombee dua kwa Allah, kwa sababu miongoni mwa dua zisizorudishwa wewe nimeona una sifa miongoni mwa sifa hizo. Nataka dua. Sote hapa tuna matatizo yetu mbalimbali, tuna balaa nyingi zimetukabili, tunaomba angalau tupate takhfifu ya mambo tuliokuwa nayo. Kumbe kuna watu watatu ambao dua zao wao wakinyanyua mikono wakaomba hazirudi. Dua ya mwanzo, imamun adil, kiongozi muadilifu. Kiongozi muadilifu. Kiongozi ni mtu yoyote ambaye ametawala uongozi wa pahala fulani. Hata imam ni kiongozi. Hata mzee wa mtaa, head wa mitaa, vijiji hivi, ni kiongozi. Kuna taasisi fulani ni kiongozi. Yani kuanzia ngazi ya chini mpaka ngazi ya juu, alimradi uwe kiongozi muadilifu, wewe dua zako hazirudi. Unapopeleka kwa Allah, Allah anazikubali, anazipokea. Kwa hiyo nenda kwa kiongozi wako ambaye ni muadilifu, mwambie nipe dua. Au wewe kiongozi muadilifu unayejijua, omba dua. Ukiomba dua hairudi, kwa sababu uadilifu ni moja katika somo zito na linalompendeza sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hivyo ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, hivyo ndivyo walivyokuwa maswahaba zake, hivyo ndivyo walivyokuwa tabi'in, hivyo ndivyo walivyokuwa wema waliotangulia. Uadilifu wa Mtume ni wa kupigiwa mfano. Uadilifu wa Saidina Umar, angalia Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Siku moja, angalia picha hii, yeye na Ali ibn Abi Talib. Umar ameletewa mashtaka, Ali ibn Abi Talib anazozana na kung'ang'aniana nguo ya vita na Myahudi. Myahudi sio Muislamu, Ali ni Muislamu. Wakasema twende kwa kadhi atuhukumu. Ali anasema hii nguo yangu, Myahudi anasema hii nguo yangu mimi. Na ndugu zangu, tunavyomjua Ali ibn Abi Talib, sote tunajua Ali hawezi kusema uongo, kwamba anang'ang'ania kitu ambacho sio chake. Akamwambia Myahudi, twende kwa bosi wenu Umar tukashtaki kwamba hii nguo ni yangu, unasema yako. Sasa nguo iko kwangu, nguo ninayo mimi, utasemaje yako? Umar akaja akashtakiwa hii kesi. Akamuuliza Myahudi, hii nguo ilikuwa kwa nani? Sema iko kwangu.
Ali ibn Abi Talib, unasemaje kuhusu hii nguo? Anasema hii nguo ya kwangu. Shahidi yako nani kama hii nguo yako? Kwa sababu iko kwa Myahudi. Anasema shahidi yangu mwanangu. Anasema mtoto hawezi kuwa shahidi kwa baba yake. Mtoto hawi shahidi kwa baba yake, lete shahidi mwingine. Hii hapa, mtoto huyu hapa anaweza akasema tu kuhusu babake, tumepanga huko nyumbani, lete shahidi mwingine. Anasema sina. Anasema basi nguo itakuwa ya Myahudi huyu. Ali ibn Abi Talib akaonekana hana furaha, akamuuliza, nini kilichokufanya usiwe na furaha? Umar anamuuliza Ali, anamuuliza, ma adalta fi ma bainana, hukufanya uadilifu kati yangu na kati ya Myahudi yule. Anasema sikufanya uadilifu vipi? Kipi kilichokwenda kombo? Akamwambia, ulipotuita, ulipotuita kwa ajili ya kutuhukumu, mimi uliniambia ya Abul Hasan taal, mimi uliniita hivyo, babake Hasan njoo. Alafu Myahudi ukamwita tu, na wewe njoo, hukumwita babake fulani, na wewe Myahudi njoo. Huo si uadilifu katika Uislamu. Sote ungetuweka sawa, mimi umeniita babake fulani na huyu ungemtafutia kitu kikawa sawa sawa na mimi. Hilo ndilo ninaloona kwamba hukufanya uadilifu. Lakini hukumu uliyoitoa katika nguo ni sahihi kabisa, lakini ulivyotuita hukufanya uadilifu. Huyu pia ungemwita babake fulani. Angalia masahaba walikuwa wanaona mpaka namna ya kumwita mtu uwe na uadilifu. Adala Umar ibn al-Khattab, Umar ibn Abdul Aziz, wote ni wakupigiwa mfano. Watu aina hii ambao wanamwogopa Allah, wakinyanyua mikono dua zao hazirudi. Imamun adil. Dua ya pili, da'watul madhlum, dua ya mtu aliyedhulumiwa. Kudhulumiwa, mtu amechukua shamba yako, mtu amechukua duka lako kwa dhulma, amekunyang'anya haki yako, jambo la kwako, isiwe na wewe umedhulumu vile vile, kakunyang'anya kitu ambacho ni haki yako, alafu ukanyanyua mikono, Mola wangu, huyu kaninyang'anya, kanidhulumu, basi nakuachia wewe, au nakuomba 1, 2, 3. Mtume anasema ittaqi da'watal madhlum. Alimwambia wazi wazi Muadh, anamwambia unaenda zako Yemen, unaenda kufanya dawa, unawaita watu katika dini. Moja miongoni mwa mambo ya kuogopea sana, ittaqi da'watal madhlum, ogopa dua ya aliyedhulumiwa. Fa innaha laysa bainahu wa baina Allahi hijab, hiyo dua ya mwenye kudhulumiwa haina pazia. Ikishatumwa na mwenyewe, yarfa'uha Allahu fawqa anani sama, Mwenyezi Mungu anainyanyua mpaka juu ya mawingu. Wa yaqulu li sahibiha, anamwambia aliyeituma hiyo da'watul madhlum, wa izzati wa jalali, na apa kwa nguvu zangu zote, la ansurannaka walau ba'da hin, nitakunusuru ewe mja wangu hata kama ni baada ya muda, hata kama ikipita wakati, lakini ni lazima nitakunusuru kwa hichi ulichofanyiwa. Ogopa sana dua ya mwenye kudhulumiwa. Muislamu yoyote kama ameshiba Uislamu wake, anaogopa sana kumdhulumu mtu, kwa sababu anajua yule niliyemdhulumu amepewa ofa aombe, na makubaliano kati yake na Allah ni kwamba atakubaliwa dua yake. Ogopa sana, ogopa. Usimdhulumu mtu yoyote, hata ikiwa ni kiumbe kama mnyama, usimdhulumu. Wanyama pia. Hamjasikia hadithi sahihi ya Mtume kwamba yupo mwanamke alikuwa ni muhuni, lakini amekwenda kunywa maji kwenye kisima, akampata mbwa anaramba mchanga kwa ulimi wake. Yule mwanamke akasema,
huyu ana kiu kama nilivyokuwa mimi kiu. Akashuka kwenye kisima, akachota maji mwanamke yule kwa kiatu chake, akaja akampa mbwa. Mtume anasema Mwenyezi Mungu akamsamehe makosa yake yote ya uhuni wake kwa sababu ya tendo lile. Na kuna mwingine kamfunga paka, akamzuia paka, akawa anakufa njaa, hamwachi kwenda kutafuta wala hampi chakula. Mtume sallallahu alayhi wasallam mwanamke huyu akaingia motoni. Sasa dhulma, usifikiri tu ni binadamu. Ukawa una gari yako ukamwona paka kalala pahali, ukenda hasa ukamfuata ukamponda, dhulma. Au mbwa, dhulma. Sikwambii mwanadamu, hata kiumbe chochote cha Allah usikidhulumu. Ndio anasema msemaji, la tadhlimanna idha ma kunta muqtadira fadhulmu tarji'u uqbahu ila an-nadami tanamu aynuka walmadhlumu muntabihun yad'u alayka wa aynu Allahi lam tanami. Usidhulumu ndugu yangu, kwa sababu ukidhulumu marudio ya dua ya mwenye kudhulumiwa yakikusibu, mwisho wake ni mbaya. Wewe unalala usiku na aliyedhulumiwa halali anageuka huko akikumbuka haki yake, anakuapiza, na Mwenyezi Mungu halali abadan anapokea maombi yake. Ogopa sana dhulma. Na dhulma nyingine ambazo tunazifanya sana ni kuwadhulumu dada zetu sisi wenyewe katika mahari, katika mirathi. Utaona mtu ana dada zake, ndugu zake wa kike, baada ya baba kufa yeye anachukua mali zote. Watoto wa kike hawapati kitu, nasema hawa si wameolewa huko, waume zao wanazo hela watawapa. Allah anasema yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhil unthayain fa in kunna nisaan fawqa ithnatayn falahunna thulutha ma tarak in kanat wahidatan falaha an-nisf wa liabawayhi likulli wahidin minhuma as-sudus mimma taraka in kana lahu walad fa in lam yakul lahu waladun wa warithahu abawahu faliummihi, mpaka mwisho wa aya. Amepanga Allah kila mtu apewe haki yake katika mirathi. Wewe kwa sababu ni mwanamme, mashamba yote unachukua wewe, maduka yote unachukua wewe, hela zote unachukua wewe, unaenda nazo, unapotea, unawadhulumu ndugu zako, unamdhulumu. Na wengine sio ndugu zao, wengine ni mwanamke yule ameolewa pale, mumewe anakufa, anakuja yeye kwa sababu yule ni shemegi yake, kaka yake ndo alomuoa yule, na kaka amekufa, mali zote anachukua yeye. Yule mke anamkick out, anamwambia wewe umekuja kutoka kwenu huna chochote, hii mali ya kaka yangu. Anachukua yeye mali zote, na yule mke anaondoka na vitoto havina mbele wala nyuma, mali ya baba yao anachukua mtu mwingine. Dhulma. Mtume anasema ittaqu dhulm fa innahu dhulumat yawm alqiyama. Kiza kimoja cha kudhulumu ni viza vingi siku ya kiyama. Huoni kitu kwa kiza siku hiyo. Au ukenda ukanyakua ardhi ya mtu, Mtume anasema mwenye kunyakua kadri ya shiburi moja tu ya ardhi atabebeshwa nayo siku ya kiyama. Na ardhi hii mpaka chini huko ziko 7, zote zitakuwa juu ya shingo yako, kipande tu cha shibri moja kwa kuchukua kwa dhulma. Kweli Waislamu wanapaswa kuogopa sana dhulma. Dhulma ni kitu kibaya, na usione kuna baadhi ya watu humu ulimwenguni wanapata shida, pengine ni dhulma tu walizodhulumu watu wengine. Mara nyingine napata wazimu, wanaokota makopo, siku nyingine ni maradhi, lakini siku nyingine kuna sababu nyuma yake. Umedhulumu, umefanya nini? Angalia historia yako. Usidhulumu mtu, chukua haki yako. Haki ya mtu mbaya usichukue, labda akupe mwenyewe kwa mapenzi. Muadh anaambiwa na Mtume, ogopa sana da'watul madhlum, haina pazia. Sasa aliyedhulumiwa naye Mwenyezi Mungu amempa nafasi ya dua kukubaliwa. Huyo ni mtu wa pili. Mtu wa tatu, wa da'watu swaimi hatta yuftir, na dua ya aliyefunga. Hapa sasa sote tumeingia, inshallah sote tumeingia hapa.
kama tumefunga kweli, basi tuna nafasi ya dua ambayo tukiomba kwa Allah hairudi. Ofa hii umepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa tumeomba nini sisi? Tunataka nini sisi? Panga vizuri listi ya mambo yako unayoyataka, lakini angalia vizuri, usije ukawa unataka tu mambo ya duniani. Hii ni nafasi umepewa. Mtume aliamka usingizini usiku, anakwenda kusali, kwenye kizingiti cha mlango wake akamuona sahaba amelala pale, akamsikitikia sana, akamwambia, mbona uko hapa, unafanya nini? Niambia, sina pala pa kulala, mimi ndo nalala hapa ya Rasulullah. Maskini wa Mungu. Hebu omba unataka nini kwa Allah, mimi nitamuomba Allah akupe unachokitaka sasa hivi. Unataka nini? Angalia golden chance. Mtume mwenyewe sasa, ambaye mtume yeye dua zake ndo makbuli, anamwambia huyu sahaba wake ambaye kamhurumia baada ya kumuona katika kizingiti cha mlango, anamwambia, unataka nini kwa Allah? Sema na mimi nikuombee Allah akupe. Yule ikaja nafasi hiyo. Hapa nimeipata nafasi, kama tulivyopewa sisi nafasi. Sasa listi ya mambo yakaja hapo, nichague nini ninachotaka? Mtume ananiambia, sema unataka nini, nichague nini? Hebu nikupe wewe nafasi. Ingelikuwa wewe ungesema unataka nini? BMW, Range Rover, Allah bihet. Na mtu anasema ukweli wake, ndio kila mmoja namna angechagua, angesahau vitu muhimu sana. Angechagua mata'u dunia, wa dunya dhillun zailun. Tusemali walidunya mathali wa mathali dunya karakib istadalla tahta ash-shajara thumma raha wa tarakaha. Mnadhani kwamba mtume alikuwa yeye ndo alikuwa na aula zaidi kupata mali? Zipo riwaya nyingi tumesimuliwa katika hadithi kwamba majabali yalimwambia mtume, ukitaka sote tubadilike dhahabu iwe kwako. The richest man in the world, tungekuwa tunamzungumzia mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku moja Jibril amekuja, anamwambia Muhammad, huyu Jibril hajawahi, asema huyu mtu, kuna malaika hajawahi kuja hapa ulimwenguni, ndio mara yake ya kwanza nimekuja naye. Jibril anamwambia mtume, amekuja, msikilize. Anasema Mwenyezi Mungu ameniambia nikuulize, unataka kuwa mtume mfalme au unataka kuwa mtume wa kawaida tu, siku nyingine unapata, siku nyingine unakosa? Akamwambia, mimi niwe mfalme, niwe mtume tu wa kawaida. Ajuu yauman wa ashba'u yauman, siku moja nakula, siku moja yote haya aliyata. Kwa nini mtume hakusema niwe kama Nabii Suleiman? Kwa nini? Na kwa nini katika dua zake mtume alikuwa akiomba akisema, Allahumma inni as'aluka alhuda wattuqa walafafa walghina, ya Rabbi nakuomba utajiri. Alikuwa akiomba alghina. Nini maana ya ghina? Utajiri, akiomba utajiri. Sasa kwa nini anaambiwa na malaika unataka ufalme, anasema hapana, sitaki? Majabali anamwambia tugeuke tuwe dhahabu, anasema hapana, sitaki. Sasa utajiri gani anataka? Ghina nafs, utajiri wa roho, utajiri ule ambao sio wa kuchusha, anacho cha kutumia yeye na wake zake na watoto, ile kafafan ambayo ndio inazungumziwa. Anamuuza Abu Dharr, unafikiria utajiri ni nini? Kathrat al-arad laysa al-ghina an kathrat al-arad. Utajiri sio makontena mengi wala mali nyingi wala maduka mengi, lakini al-ghina ghina an-nafs. Utajiri ni utajiri wa nafsi. Ndio maana unakuta kuna watu leo ni matajiri lakini kwa hakika ni maskini, na kuna watu ni maskini lakini kwa hakika ni matajiri, sababu roho zao ni tofauti. Ibrahim ibn Adham alikuja tajiri mmoja akamwambia, nimekuja kukuletea sadaka. Ibrahim ibn Adham akamuuliza, nitaikubali sadaka yako lakini kwa masharti. Sharti gani?
Akamwambia, wewe ni tajiri au ni maskini? Akamwambia, mimi ni tajiri. Akamwambia, sawa, je, unataka utajiri wako uongezeke au upungue? Akasema, nataka uongezeke. Akamwambia, basi wewe sio tajiri, wewe ni maskini tu. Maadamu unataka tena kuongezeka, siwezi kukubali kitu chochote kwa mtu yeye mwenyewe anataka kiongezeke. Basi chukua, ongeza, usinipe mimi. Maskini na utajiri sio kwa mali nyingi wala kwa huna kitu. Ndio maana mtume wetu alikuwa anaomba utajiri, na kweli alikuwa tajiri mtume sallallahu alaihi wasallam. Wajadaka ailan fa aghna, alikuwa ghani, lakini sio mali hizo, utajiri mwingine. Lakini unaweza ukawa na utajiri wa kutisha na ukakupeleka pahala pabaya, Kwa hiyo wewe chukua listi ya mambo ambayo unayataka, mwambie ya Rabbi, umesema kwamba mwenye kufunga ana dua maalum, sasa naitumia dua yangu, na umesema ud'uni astajib lakum, faha ana ad'uka kama amartani fastajib li kama wa'adtani. Nataka 1 2 3. Kila mmoja ana mahitaji yake. Kijana hapa amesema atataka BM, ametania tu, lakini kwa sababu ndio hali halisi ya mambo tuliokuwa nayo tunasahau. Huyu sahaba aliambiwa na mtume, omba unataka nini, ikaja listi ya mambo yote, akachukua moja, akasema, atamanna murafaqataka fil jannati ya Rasulullah, nataka nikawe pamoja na wewe kesho peponi. Hakusema nataka shamba wala kiwanja wala gari ya fahari. Alijua hivi vyote baadaye ataviacha. Pengine gari ataendesha siku 2 tu, pengine nyumba ya kifahari atalala usiku mmoja tu, alafu watakuja watu wengine watarithi, na hao watakaorithi pia wataacha. Kaburini atakwenda kulala miaka na miaka, karne na karne. Si bora aombe hicho kinachokuja cha baadaye? Angalia ujanja wa masahaba. Hii ndio tofauti yao na sisi. Atamanna murafaqataka fil janna, nataka niwe na wewe peponi ya Rasulullah. Huyu sahaba alikuwa akiitwa Rabia ibn Ka'b al-Aslami. Mtume akamwambia, awa ghaira dhalika ya Rabia, umeomba jambo kubwa sana, hakuna lingine lisilokuwa hilo? Akamwambia, la uridu illa dhalik, hilo ndilo ninalolitaka Rasulullah, sitaki lingine. Huna nyumba wewe, huna gari wewe, huna hata kibanda wewe, mbona unakimbilia mengine? Yote nimeangalia, nimeona ni mambo ya kupita, lakini hili ndilo lilikubakia. Wala al-akhiratu khairun laka min al-ula, wala al-akhiratu khairu, ni bora, wal akhiratu khairun wa abqa, ndio inabakia huko. Mtume kaambia, basi fa'inni ala nafsika bikathrati sujud, na wewe nisaidie katika hilo kwa kusali na kuomba sana. Lakini kachagua jambo muhimu. Sasa wewe unaomba nini wakati huo? Kitu gani unaomba? Muombe Allah jambo la maana, jambo lenye manufaa litakalokufaa. Mambo ya dunia, mambo ya akhera, uchaguzi ni wako, lakini angalia vizuri, usipoteze nafasi hii. Opportunity never come twice, wanasema wazungu, golden chance. Hii ni fursa dhahabia, ni fursa ya dhahabu, itumie vizuri wakati wako. Mwenyezi Mungu inshallah atujalie miongoni mwa wale ambao wakifanya amali zao wanatakabaliwa.